Karibu sana mshikaji wangu, ikiwa ni juma lingine tena tunakutana tena katika news update media kuhakikisha kwamba unapata zile exclusive kubwa kuliko. Sasa ili ni tinga namba moja kutoka miamba ya Rock City mpaka Green City, azungumzia news update man. Bwana karibu sana, mnyamwezi wako Maximuna niko hapa. Leo niko na mnyamwezi fulani hivi ambaye aliamua ku change vibe, bwana Samson Emmanuel. Kaenda hivyo katumia jina hivyo, lakini before alikuwa anafanya bongo flavor mshikaji wangu. Sasa tuko na sisi kama tinga tujiulize kwamba kwa nini aliamua kuondoka kwenye kufanya muziki wa bongo flavor na kufanya muziki wa gospel. Niko naye hapa tingani atueleze ikoje, lakini pia muziki wake sasa hivi alipo wapi, anaona ni pazuri ama kipi ambacho pengine anaweza akatusimulia zaidi. Bwana Samson, mambo vipi? Shwari. Kwema? Kwema. Sasa hivi hajapata IK nyingine. IK nyingine iko huko kwenye Bongo Flava. Bongo Flava? Ila sasa hivi natumia Samson jina la kuzaliwa. Hivi kwenye gospel hakunaga IK? Kwenye gospel sidhani. Maana asilimia kubwa waimbaji wengi wanatumia majina waliopewa na wazazi wao. Ila ukija upande huko wa Bongo Flava, IK nyingi sana. Na mimi hata nilipokuwa nafanya muziki wa Bongo Flava, kuna kazi kutosha. Okay. Yes. Safi sana. Wewe si mgeni kwenye tasnia ya muziki. Umekaa kwenye muziki wa Bongo Flava, umefanya makubwa kwenye Bongo Flava, tukaona level fulani hivi. Lakini sasa hivi kama tuna change vibe. Kwa nini tuna change vibe mzee wangu? Tuna change vibe kutokana na jinsi Mungu alivyokuonesha njia iliyo sahihi. Tofauti na kule mwanzo, unajua unakuwa umenitia mengi makubwa ambayo yani hata huwezi kuyasimulia mbele za watu mpaka wanasema huyu amepitia situation hii mpaka amefikia hapa. Makubwa mengi mpaka nimeamua kubadili njia kutokana tu na Mungu jinsi alivyonitumia, akasema Mungu njoo hii njia ndio iko sahihi. Okay. Yes. Kwa mashabiki zako wa zamani waamini bwana umeitwa na Mungu. Ndiyo kabisa. Sio kwamba nimeenda kutokana na biashara labda hela, hapana. Ni Mungu tu anavuta. Pia ukija upande wangu sio hivyo unavyofikiria wao. Okay. Yeah. Mapokezi yakoje? Ulikohama na ulipo sasa hivi? Siku zote yani kwa njia iliyoenda, yani njia sahihi. Siku zote ina mapokezi mazuri. Tukuzo njia ambayo sio sahihi. Njia sahihi sio sahihi pia. Mimi naona kule kulikuwa sio sahihi, ila huko kwa nilikoenda sasa hivi naona ni sahihi. Umejipanga. Mapokezi ni mazuri sana. Okay. Tofauti na nilipokuwa kule. Oh, unahisi kama ulichelewa? Yes. Nahisi kama nilichelewa sana. Ila walilini. Kweli umetoa ngoma inaitwa Mvua ya Baraka. Mvua ya Baraka. Mvua ya Baraka ulikuwa na maisha ya Baraka. Mvua ya Baraka asilimia kubwa nimeongelea jinsi gani Mungu alivyoweza kuwabariki watu waliofungwa akawafungua. Yaani ndio mfano ukikumbuka kusema sana. Sana alikuwa amekuwa mama mrefu bila kupata nini mtoto. Mfano Mungu alimtazama akambariki mtoto, akambariki mtoto wakati wa uzee wake. Kwa hiyo Sara alimeshia pale kwa Baraka. Yes. Okay. Tumeondoka na wale mashabiki wa Bongo Flava ama tumewaacha, tumetafuta mashabiki wapya? Huku kuna mashabiki wale wale, kuna mashabiki wapya, wengine wamebadilika, wengine wanasema kwa kweli Mvua ya Baraka imetubadilisha sana. Kwa hiyo huku wengi wamekuja sana. Mialiko mingi sasa hivi. Mialiko mingi, tunashukuru. Sawa bwana, umemshirikisha mshikaji anaitwa Emmanuel. Emmanuel Mwaipopo. Emmanuel Mwaipopo. Yes. Ilikuwa idiana? Ilikuwa idea yangu. Kwa hiyo niliona tafiti kukabao, niliona masauti yake. Pia niliko vizuri. Okay. Kiezi vizuri. Okay. Sawa. Sasa hivi naona simu nyingi zinaita mshikaji wangu. Simu nyingi sana. Baada ya kutoka kwenye Bongo Flava. Lakini Bongo Flava itatokea siku moja tutarudi kwenye Bongo Flava au kutoa nyimbo ya Bongo Flava? Itatokea. Maanake unapo songa mbele itakiwa urudi tena nyuma. Hatua maanake tayari ushasogeza mbele. Je, ushaipata? Maanake sasa waanze tena kurudi nyuma nakuwa unakosea. Kweli? Yes. Hivyo unaweza ukaanza msingi, unajenga, unakuja matofali, unaweza ukabomoa tena urudi chini.
kitu ambacho mbele kwa mbele itasomeka huko mbele kwa huko. Yes. Safi sana. Ukitoa kwamba Mungu alikuonesha uanze kuimba gospel, naamini katika safari yote kuna mtu ambaye huwa anatuinspire kwenye maisha kwa jambo lolote. Yes. Tutoke kwenye bongo vyo, tuje kwenye gospel sasa hivi. Nani atufanya kuingia kwenye gospel na hivi? Gospel, mimi nampenda sana Mwangira, Christopher Mwangira. Christopher Mwangira. Yes, ndio alinispire kwa asilimia kubwa sana. Okay. Mpaka niingie katika upande wa gospel. Mwangira, mimba ile Mungu ni Mungu tu. Ah, Mungu ni Mungu. Wow, okay. Mashabiki zako wa gospel sasa hivi wajipange kwa kitu gani? Mashabiki sasa hivi wategemea mambo mazuri, mambo makubwa, vitu vizuri, nyimbo nzuri zikakuja, EP, album, kwa wakae mkao wa kula tu. Okay. Hivi nyinyi huwa mna show au mmekuwa kuna nini? Ah, sisi maana kesi sisi tunafanya tu kwa ajili ya ni wito tu. Unapenda labda kansari kuimba au unaenda umeandikwa na msanii sio kwenye tamasha sio labda mambo yake tu. Yaani yale sio lazima ulipwe na nanili tu sadaka. Yaani ni sadaka tu, sio kwamba yaani tunafanya tu kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu. Sasa tunaishije kwa ajili ya Mungu? Ndio, lakini ukiangalia wasanii wa gospel kubwa wana fan base yao ambayo wanapata pesa kupitia matangazo, endorsement, lakini pia wanapata pesa kupitia show. Tunaona watu wanaenda hadi nchi za nje, Kenya, wanafanya show. Yaani jinsi tunavyoishi sisi wasanii wa gospel, yaani inategemeana tu na unashangaa unaenda kanisani au kuimba, unatunzwa pale, ukuta umejumlikia na kutoka labda kiasi kadhaa. Kwa unaishi maisha pale, kwa kuna namna ya kutunzana. Kuna namna ya kutunzana. Bwana safi sana. Hitaji lako kubwa sasa ni kile. Sasa hizi hitaji kubwa sana ni kufika mahali. Nikapiga hatua. Kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Hitaji wengi hitaji wao kwa napenda. Asonge mbele, piga hatua. Yes. Okay. Kupiga hatua it means kwamba support ama kumaanisha nini? Kupiga hatua kama support ni hiyo. Mambo mengi kusupportiana pia kama hivi Maxwell na no. Yes, mambo mengi. Okay. Yeah, sure. Oh yes, bana, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na bado tuko na Samson Emmanuel, mmoja kati ya waimbaji ambao walianza safari yao kwenye muziki wa Bongo Flava na kuona kwamba huku bana mimi Mungu kanita huku bana. Si ndio hivyo eh? Yes. Yeah, sasa tunarudi tunakuja kumpa session ya kwake ya kutuonesha kipaji chake kile alichoitwa na Mungu, kweli tunakiona tukiamini ama bana tunatafuta njia tu si tutoke. Sasa hilo swali niko na Samson hapa. Samson, tumerejea tena mzee wangu. Ni vipi kama unafeel vipi sasa hivi? Mimi naambia tu nawapenda na napenda kama una tamani ufuate njia iliyo bora, ni Mungu kukimbilia kwa njia iliyo sahihi kwa Yesu tu. Ndio sahihi. Kwa Yesu. Yes. Ndio unajibu sahihi. Yes. Safi bwana, hongera sana. Bwana, bila shaka mimi nikupe time ya kuimba. Tulipa ngoma ya baraka ya mvua ya baraka au? Okay. Mimi nakupa mike hapa mshikaji wangu mikoni. Alafu upige hiyo mvua ya baraka fresh tu. Safi. Wamekusema sana. Wamekudharau sana. Huu ni wakati wako uende viwango vya juu. Kwani Bwana anafanya sasa? Kwani Bwana anatenda leo? Ni wakati wako mshukuru kwa yale Bwana amekutendea. Amekupa nyumba, amekupa gari na wewe, amekupa mtoto, amekupa nyumba, amekupa kazi na wewe. Nice. Acha nice. Mvua za baraka zishuke. Hongera sana mshikaji wangu. Sauti inatoka tumboni kabisa. Hongera sana mzee. Shukrani. Yeah. Nikushukuru sana kwa time yako. Shukrani. Lakini pia nakupa nafasi ujiexplain, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, uweze kupata mashabiki wapya of course.
mashabiki wapi lazima wapate, ili tinga kubwa sana, mashabiki wapi wapata. Lakini pia yule ambaye hajui akakufollow wapi kupitia ukurasa zao? Napatikana Instagram kama Samson Emmanuel, Facebook Samson Emmanuel, YouTube pia channel yangu Samson Emmanuel. Okay, watanipata kupitia hiyo mitandao yote. Yes, Samson Emmanuel. Yes. Digital platform zote unapatikana hivyo. Yes. Okay. Napenda mimi nikushukuru kwa time yako. Pia nashukuru Max Bona kwa ujumla, napenda kuwashukuru sana. Okay. Yes. Karibu sana. Karibu sana. Asante. Bwana, thank you for your time. Yeah. Bana, yote nilikuwa na Samson Emmanuel, mmoja kati ya mwimbaji wa gospel sasa hivi, lakini pia akieleza ndoto yake kubwa kwenye kari yake ya muziki wa gospel. Yes, bana, Maximu na mimi ndo naitwa. Endelea kunifollow pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram Maximu, lakini subscribe channel News Update Media, itakuwa kinyemwezi zaidi. Tukutane next season.